ogla moja kwa moja so lazima ni kuhusiana na beki matata beki ambaye kisiki beki nambari tatu mwenye uraia wa kule nchini uh, drc kongo anafahamika kwa jina la djumashabai ni miongoni mwa beki ambaye tegemezi hasa ndani ya kikosi cha kwanza cha klabu ya AS vita ya kule Kongo. Hivi moja kwa uh, moja hapa tumewafikishia taarifa ambazo ni za kudhibitishwa kabisa kutokea kwenye vyanzo vyote vya habari lakini pia kuhusiana na zima la uongozi wa klabu ya simba na wameweza kufunguka mengi sana kuhusiana na zima la usajili wa mchezaji huyo basi naendelea kutufuatilia hapo sky kwa sababu tuna mengi sana kwa dakika za chache uh, tutazungumzia lakini jambo kubwa sana tunakuomba wewe ni shabiki kina wa klabu ya Simba lakini pia ni mdau wa soka je una ushauri gani hasa kwa klabu yako ya Simba tunafahamu kwa hivi sasa msimu um, wa mwaka 2020 2021 ligi kusoka Tanzania bara unafikia tamati basi tunaamini kwamba kuna mengi sana ambayo tutakayoweza kuyashuhudia hasa katika swala zima la uimarishaji wa vikosi hivyo basi tunakuomba fanya comment hapo je una ushauri gani hasa ndani ya klabu yako ya simba wanaoshauli nini hasa kikosi hicho cha simba uongozi wote ukiwa upo chini ya kocha mkuu dede gomes daros ambaye anayesimamia klabu hiyo tunaona yeye amekuwa na maamuzi mazito sana katika suala zima la kuweza kuhakikisha kwamba mchezaji anayemtaka basi aweze kupatikana kutokana ende mwenye ufahamu zaidi hivyo basi no afanye ukometi hapo kuhusiana na zima la usajili wa mchezaji huyu mpya kabisa anayefumika kwa jina la dijuma shabari mwenye uraia wa kule nchini DRC congo moja kwa moja baada ya kuweza kushuhudia klabu ya simba hadi hivi sasa ikiwa uh, msimu wa mwaka 2020 20 moja ukiwa unafikia tamati lakini pia tukumbuke kwamba hadi hivi sasa klabu hii ya simba ikiwa na pengo la wachezaji kama kumi hivi ambao wanaomaliza mikataba yao ndani ya klabu hii ya simba kwa msimu huu kuhusiana na swala hilo klabu ya simba uh, tunaamini hadi sasa ikiwa ina majukumu mazito sana ya kuweza kuwaongezea uh, wachezaji hao mikataba ama kuweza uh, kuachana nao kutokana na mikataba yao inaweza kufika mwishoni lakini pia kwamba wachezaji wanaomaliza mikataba yao ni muhimu sana lakini kuna jambo lile ambayo tunasema uh, klabu ya simba inahitaji kuimarisha kikosi ili iweze kuwa bora zaidi hasa katika msimu unaokuja mwaka lakini kwa taarifa ambazo ni za kabisa naokuja kuhamasisha beki matata sana beki nambari tatu mwenye uraia wa kule nchini DRC Congo na huyu anafumiko kwa jina la Dejuma Shabani ni miongoni mwa beki ambaye anachezea klabu ya AS Vita na pia ni miongoni mwa mchezaji ama beki matata sana tumeweza kushuhudia katika mechi mbali, mbali ambazo alizoweza kuzicheza hasa katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika lakini pia katika ligi yao amekuwa ni chaguo sahihi ndani ya kikosi hicho cha kwanza cha klabu hiyo ya AS Vita. Hivi basi ni taarifa ambazo tunaweza kudhibitishwa kabisa inasema kwamba huenda mchezaji huyo akaja kusajiliwa na klabu ya simba kwa msimu unaofuata wa 2021 2022 kutokana na, na, na kuhitajika hasa huduma yake na mabosi hao ama ha Gomes Darosa anamhitaji huyu kutokana na nguu kutokanvisasnaamini kwamba klabu hii ya simba ikiwa na mabeki tegemezi kama vile shomari kapombe onyango na miongoni mwa mabeki utegemezi hivi basi kwa taarifa hizo zinasema kwamba klabu ya simba ikiwa inahitaji kupata huduma ya beki huyu matata sana beki wa upande wa kulia ili aweze kuja kutia nguvu lakini uh, tuamini kwamba kuna mengi sana ambayo tutakweza kushhudia na hibsi uh, kwa taarifa za chini chini huenda beki huyu akaja kusajiliwa na klabu hiyo ya simba kwa msimu wa mwaka na na 1, na kuja kuleta nguvu na wapo tayari hata kuvunja ule mkataba ili waweze kupata saini ya beki huyu. kwa sababu ni miongoni mwa beki imbali na simba pia waliweza kucheza naye na pia ameweza uh, kuonyesha usumbufu usumbu mkubwa sana hivyo basi uh, kama atafanikiwa kusajiliwa na klabu hiyo ya simba wanaamini kwamba atakuja kuleta changamoto hasa kwa mabeki waliopo wengine na tunaamini kwamba huyu ni beki uh, beki mka beki, ni beki ambaye anayhakikisha kwamba timu muda wote inakuwa salama lakini pia uh, amekuwa na uwezo hata wa kucheza kama vile ni mshambuliaji hivyo basi kwaki yey uh, di juma shaabani ni miongoni mwa beki ambaye ukitazama amekuwa na uwezo wake wakipekee hivyo uh, kupitia swala hilo klabu simba wameweza kuona ule uwezo wake na kusema kwamba wapo tayari ili tu kuweza kumsajili mchezaji huyo endapo tu pale watakapoweza kufikia makubaliano baina yao na mchezaji huyu lakini pia kuhusiana na uongozi wa klabu hiyo ya AS Vita. Tukumbuke klabu ya AS Vita ipo chini ya, ya kocha Florenti benge ambaye tumeweza kushiria katika mechi mbalimbali yamekuwa ni mngoro ni kocha bora sana. Hivi basi Djuma Shabani huenda kama atafanikiwa kulidhiana na kikosi na mabosi wake wa klabu ya AS Vita lakini pia kwa upande mwingine wa a, a, mabosi wa klabu ya Simba basi atakuwa tayari kusajiliwa na klabu ya Simba ili aweze kuja kutoa huduma hasa kwa msimu unaokuja wa mwaka 2020 21 20 na mbili na kama atafanikiwa kusajiliwa na klabu ya Simba tuamini kwamba amekuwa ni miongoni mwa mchezaji ama beki matata sana beki ambaye mwenye uwezo hivi basi kama Simba watakamilisha usajili wa beki huyu basi watakuwa wameramba lile dume na sigarasa tena hivi basi jambo hilo tuamini kwamba kuna mengi sana ambayo tutakaweza kuyashuhudia lakini kwa taarifa za chini chini mchezaji huyu anakuja kuchukua nafasi ya Pascal Wawa kutokana na uwezo wake ambao alikuwa nao ama Shumari Kapombe atakuja kumsaidia kutokana na ile nafasi ambayo anayocheta lakini amekuwa ni beki ambaye anacheza nafasi zote mbili hivyo basi atakuwa ni beki wa kipekee sana lakini je wewe kama wewe ni mdau unaamini kwamba uh, klabu ya simba hadi hivi sasa ikizidi sana kujiimarisha katika michuano mbalimbali waliokuwa nayo na wakizidi sana kujiimarisha hasa kwa msimu unaokuja tukumbuke hadi hivi sasa msimu unakaribia kumalizika hivyo basi wakiwa na uh, uh, uhitaji mkubwa sana wa kuweza kuongeza wale wachezaji wanaohitajika hasa kuleta changamoto kama uh, jinsi, jinsi tulivyoweza kumshuhudia uh, mwekezaji wao wa uh, klabu ya simba mohamed mde ambapo alipoweza kuzungumza kwamba atajikita sana katika swala zima la kuwekeza wachezaji na kupata wale wachezaji wenye uwezo si, uwezoh jambo hilo litamsaidia sana hasa katika mechi mbalimbali za kimataifa sana mba, ni kuhusiana na usajili wa beki huyu matata sana beki nambari 3 mwenye uraia wa kule nchini DRC Congo anayefahamika kwa jina la Djuma Shabani hivyo basi tuna fanya comment hapo maoni yako kuhusiana na swala zima la usajili wa mchezaji huyu je unaona klabu ya Simba watafanya chaguo sahihi ama si chaguo sahihi kuhusiana na swala lazima la nafasi yake ambayo anayocheza tukumbuke huyu anacheza nafasi sawa na Chomare Kapombe hivyo basi kama atakuja ataleta ile changamoto ya lazima la kuweza uh, kumpa uh, paplasha paplasha ile ambayo uh, inayostahili shomari kapombe na awezi kupambana zaidi basi sisi tv tukushukuru wewe ambaye unaendelea kutufuatilia kikubwa uh, tunakuomba kama ndo kwanza nasi tafadhari gusa neno subscribe na pia uh, kisha unagusa na kengere ili siwezi kupitwa kwa habari motomoto